Rais si kwamba kila mtu kahudhuria hapa, kwamba wale watu ambao wamealikwa basi wana umuhimu kwenye timu au kwenye jeshi au nini hivyo. Ndio maana umeona mimi nipo. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi kujumuika hapa, kwa sehemu ya familia yangu na maana kwa. Ni kwamba ni mmoja wa wachezaji wa JKT Tanzania au ni umekuja kama mwaliko? Yafahamu. Mimi ndio maana nimesema mwana familia, kwa sababu ukisema ni mmoja kati ya wachezaji wa JKT Tanzania basi ungeniona kwamba nimecheza mechi kadhaa hivi au sio, lakini nimekuja hapa kama mwana familia wa JKT Tanzania, mwana familia wa Hassan Mabena. Naona mwani kwa hapa. Unauonaje mpira wetu kwa sasa hivi jinsi ambavyo ulivyo? Hasa kwa wachezaji wa Tanzania jinsi unavyoona mpira wetu unavyokwenda. Yaani leo nimekaa nikaambia watu mpira unazidi kubadilika Tanzania. Ni jambo la kujivunia kwa wachezaji, nyinyi wana habari, yani watu wote ambao wanahusika na mimi na michezo na mpira miguu. Kiukweli mpira sasa hivi Tanzania umezidi kubadilika. Unajua kadri siku zinavyoenda wanaona timu zinafanya vizuri. Na sio timu tu, hadi wachezaji wa Tanzania wanafanya vizuri. Kikubwa kwamba yani viongozi sijui nani wazidi kutupa support au kuwapa support wachezaji wa Tanzania. Sababu inawezekana. Sababu hao wanafanya vizuri, wana miguu miwili, wana macho mawili, wana kila kitu yani hivyo, yani watu wako sawa. Yani ni kuwapa tu support. Watu wafanye vizuri zaidi kwa sababu kweli tunaona. Yaani sio mimi tu, hata mwenyewe unaona eh. Yeah. Kweli yani kwamba kitu kinaonekana kwamba kweli gap linazidi. Kwa kwamba kitu ambacho labda viongozi wanafanya wazidi kufanya zaidi ili mradi matokeo mazuri yaje zaidi na zaidi. Umecheza mpira wa miguu ni maisha. Nini ushauri wako kwa vijana kama wewe, na unaongelea nini kuhusiana na swala zima la mikataba? Imeonekana wachezaji wa Tanzania kwenye swala zima la mikataba mmekuwa kidogo, mmekuwa msomi vizuri mikataba. Hilo wewe kama kijana unalisemea nini, na nini ushauri wako kwa vijana wenzio? Kama mtu yule atakuwa anapewa mkataba afa atakuwa asomi, atakuwa anakosea. Atakuwa anakosea kwa sababu unajua ni unapopewa mkataba unasaini kwamba vile vitu ambavyo vimeandikwa pale umekubaliana navyo. Na sasa kama unapewa tu mkataba unasaini unaondoka, si lakini sidhani kama kuna mtu anaweza akapewa mkataba kweli, mtu ambaye ana akili zake akapewa mkataba afa yeye akasaini tu na kuondoka. Sina uhakika kwa hiyo, ila kama wapo watu wa hivyo inabidi wawe makini unapopewa mkataba usome usaini, ili mradi baadaye sikaleta matatizo. Wewe kwako binafsi una mwanasheria hapo unapokuwa unapata unasaini mikataba, kuna watu wanakuongoza au unaenda tu mwenyewe kwa sababu umeahidiwa pesa? Hapana, mimi si wale ni saini mimi, na hizo wanajua mimi na watu naenda nao. Wanaangalia bwana kuna kipengele 1, 2, 3. Kubaliana sawa, kimekuwa sawa. Ndio maana umeona mimi imetokea sijui nini sijaleta purukushani na mtu yoyote, kwa sababu mimi naheshimu sana maandishi na mkataba ambao nimesaini, kwa sababu ni tayari nishakubali. Basi kwa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na hata hapo kifika tu bwana bitu saini mkataba na nashirikisha, wanaangalia sana hapa kuko sawa, hapa kuko sawa, hapa turekebishe, hapa tufanye hivi. Basi unazingatia mambo ya kuwa na management ya mfano meneja wako, kuwa na mtu wa mazoezi binafsi, kwa sababu soka limekuwa ni kiwango liko kwenye sehemu nyingine, ili uweze kupata kutengeneza kwanza hata wewe mwenyewe uwezo wako, unatakiwa kuwa na watu wengine ambao wanaweza kukusaidia, lakini kuna mambo mengine ya kiutawala. Je, hayo mambo umezingatia wewe kwako binafsi kuwa nayo? Kiukweli hizo ni level kubwa na ni level nzuri professional. Na hisi hata wenzetu ukiangalia Ulaya ndio unakuta wanafanya vitu kama hivi. Pia sisi tunafanya au mimi naweza kusema nafanya, lakini sio ile yani natokea labda sasa hivi nataka nikafanye program fulani. Naweza nikamtafuta mtu fulani, bwana ndugu yangu naomba unisaidie 1, 2, 3. Akanisaidia kwa wakati huo, lakini sio kusema kwamba naye mtu wa siku zote wa labda miaka yote hakuna. Sidangani mwenyewe. Labda kama sasa hivi nilivyokuwa nimetoka injury, nimepelekwa hospitali, nimemaliza hivi na hivi. Sometimes naenda gym namwambia ndugu yangu mmoja anaitwa Kesi, naambia kaka bana naomba unipe mazoezi haya 1, 2, 3, daktari kanitumia. Natoka naye naenda gym na nifanyisha mazoezi. Kilichokuepo tunashare, basi iko hivyo. Injuries zimekuwa zikizungumzwa, injuries na mambo mengi mengine ya kupigana ndele, kupigana misumari na nini. Unaamini katika mambo haya? Hapana. Hapana, mimi bwana ni mtu ambaye naamini sana kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mimi maisha yangu naamini sana kwa Mwenyezi Mungu. Unajua hata kama mtu anaenda kwa mganga, watu kama wanavyosema kupiga ndele, pia kuna Mwenyezi Mungu. Basi ujue kitu kikufikia, yaani kwamba Mwenyezi Mungu amelizia na amependa kwamba kitu kikufikie. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo vinasemekana, mtu anasema. Yaani ukiangalia ukienda mbele kidogo unaona tu ni upuzi.
Tunatarajia kuona kuone kule kule ulipokuepo ama ndo hapo ulipokuja? Ah, mimi naomba mtarajie kuniona nikiwa nacheza mpira. Nataka kufahamu kuhusiana na kwamba baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, kuna vitu gani ambavyo unaona kama vimepotea kwa kuna natamani uvirudishe HD yule yule? Ya, kwanza ujue nje ya mwaka mzima nimemiss kucheza mpira. Nimemiss kidogo. Yaani hivyo, yani kuna vitu vingi nimemiss, nimepoteza baadhi ya maslahi yangu, unajua ile. Kwa hiyo kwamba naomba Mwenyezi Mungu azidi kunipambania kwenye afya yangu nirudi nikiwa imara zaidi niweze kufanya vizuri, yani watu ambao wanajua HD ni mtu fulani. Kwa sababu sasa hivi watu sometimes wakawa nasubiri naangalia atakuwaje. Atakuwaje? Sema naomba Mwenyezi Mungu tu anisaidie kwenye hilo. Nirudi vizuri. Vile ambavyo vitu nilivimisi, nilivikosa, basi virudi tena kwangu. Labda uelezee Watanzania hali yako sasa hivi, uko fiti kabisa kurudi uwanjani au bado ndo hali tete? Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, bado sio hali tete kaka. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Nahisi mpaka watu wameona nimefanya mazoezi na timu. Nimefanya mazoezi na timu hii. Kuna vitu vingine. Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi niko vizuri.